Mimi kitu nisasema juu ya hii miraa. Vijana wetu wameharibika sana hii maneno ya miraa. Kijana anakula miraa usiku mzima. Atakuwa na time gani ya kufanya kazi, ya kukaa na bibi yake? Uwache miraa. Kama juzi, gari ya miraa ilikuwa inapita na mbio. Alafu ile upepo yake inaja nyuma, ikanipiga, ikaniangusha chini, nikaumia hapa. Nimeumia hapa kwa sababu ya gari ya miraa. So kitu mimi nasema, mambo ya miraa watu wawache. Wewe badala uombe kazi serikali na kuongea mambo ya miraa. Kwa nini unaongea watu wa miraa mfanyeni? Kulingana na swali nililoulizwa. Badala uombe serikali kazi ni kazi yako unaongea mambo ya miraa. Mambo ya miraa mfanyeni nini? Kazi ni ya serikali kazi. Lakini